Tunaanza na habari za kitaifa. Mashirika yanayotetea usawa wa jinsia, haki za binadamu na maendeleo na ukombozi wa wanawake kimapinduzi FEMACT yamelaani tamko la vyombo vya ulinzi na usalama kupitia Luteni Jenerali Abdurrahman Shimbo kuhusu uchaguzi wa mwaka huu, ambapo FEMACT imevitaka vyombo hivyo kuacha kuingilia uchaguzi. Tamko hilo limetolewa na mratibu wa utawala bora wa FEMACT Bwana Abubelwa Kaiza wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kulikuwa hakuna haja ya jeshi kutoa tamko kama hilo na badala yake wamepandikiza chuki na hofu kwa umma. Hilo kukumbusha Watanzania umuhimu wa kuenzi na kulinda amani na usalama wa taifa lao. Sisi mashirika yapatayo 50 wanachama wa FEMACT tunaotetea usawa wa jinsia, haki za binadamu na maendeleo ya wanawake, ukombozi wa Kiafrika na kimapinduzi, yani FEMACT, tulistushwa, hatukubaliani na tunalaani kwa jinsi na namna tamko la vyombo vya ulinzi na usalama lilivyotolewa. Kwa kuzingatia uhalali wa wahusika kutoa tamko hilo, tunazingatia kipindi kilipotolewa tamko hilo, tunazingatia mantiki ya tamko lenyewe, na vile tunazingatia mwelekeo na maudhui yake na chombo kilichotoa tamko husika kwa sababu zifuatazo. Tuna sababu tano tumezitoa ambazo kwa nini tunalaani na tunakataa tamko hilo. Moja ni kwamba tamko la vyombo vya habari vya ulinzi na usalama linakiuka na ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Tumeangalia kwenye katiba ibara ya 138 haibainishi kuwa majeshi ya ulinzi na usalama yatajihusisha moja kwa moja na masuala ya uchaguzi, wala kubainisha kuwa amiri jeshi mkuu, yani rais wa jamhuri, anaweza kutoa amri kwa majeshi ya ulinzi na usalama kuingilia uchaguzi. Naye mkurugenzi wa chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA Bi Analea Nkya amesema inashangaza kuona kuwa kuna baadhi ya vyama ambavyo tayari vimeanza kujitabiria ushindi wa 80% huku vyombo vya usalama vikitishia watu kutokataa matokeo. Na vyama ambavyo vitakuwa madarakani kwa wakati ule. Kwa hiyo sisi tunaliomba jeshi la polisi, tunaliomba jeshi la wananchi, tunaiomba tume ya taifa ya uchaguzi. Tunawaomba hata watu taasisi nyingine, manake unaweza kufanya taratibu zingine hata nje ya huko. Kwa mfano mtu anaweza kutengeneza tafiti za uongo ambazo zitatengeneza vurugu. Tunataka kuwaomba kwamba wasithubutu kufanya hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo watakuwa wanashiriki kufanya mapinduzi, kupindua mamlaka ya wananchi. Na unapopindua mamlaka ya wananchi katika kuweka nchi yao, kuweka mamlaka yao, katika kuweka viongozi wao, ndipo hapo amani inapoanzia. Jeshi lilivyotamka hivyo lituhakikishie kwamba halitaingilia madaraka hayo ya wananchi. Lisimame kama chombo huru, lisitempelee jambo lolote. Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CUF Maalim Seif Sharif Hamad ameahidi kufanya mabadiliko makubwa na ya kitaifa katika sekta ya elimu, huku akiwahakikishia kwamba serikali itaajiri walimu na kuboresha maslahi yao. Mwana habari wetu Faruk Karim. Seif Sharif Hamad, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF, ametoa ahadi hiyo katika mkutano wa kampeni za urais uliofanyika uwanja wa White Star Mkokotoni, ambapo ulihusisha maslahi ya kisiwa cha Tumbatu na jimbo lote la Tumbatu, na kuhudhuriwa na mamia ya wanachama chama hicho na baadhi ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini, ambapo Maalim Seif amesema serikali yake itabadilisha mfumo wa elimu ili uende na kufanana na ule wa kimataifa. Nasema kwa elimu kwa jumla, tunataka kutoa elimu bora, elimu ya kisasa, elimu yenye viwango vya kimataifa, ili kijana wa Kizanzibari aweze kushindana na kijana yoyote duniani sawa sawa kwa elimu ambayo tutampatia. Na tutafanyaje? Tutahakikisha kwanza darasa halizidi wanafunzi 35 basi. Darasa halizidi wanafunzi wangapi? 35. Finish. Sawa sawa, ili mwalimu apate wakati wa kulishughulikia. Sawa sawa. Lakini tuhakikisha vifaa vyote na zana zote zinazotakiwa skuli zinapatikana. Mapema meneja wa kampeni ya urais kwa chama hicho Bwana Isa Khair Hussein amewataka wakazi wa jimbo hilo na wananchi kwa jumla kuwa Maalim Seif
ndiye kiongozi anayefaa kwa vile atawaunganisha Wazanzibari wote na kuwaletea maendeleo ya haraka. Sisi Watumbatu ambao tunajivunia kwa wenyeji wa asili katika visiwa hivi, ndio tuna haki zaidi ya kuungana na wengine wanaotaka kuviunganisha visiwa hivi ili Wazanzibari warudi kwenye umoja wao wa asili, mapenzi na huruma za asili ambazo babu na mababu zetu walizirithi na waliziwekea msingi mpaka leo hii. Watu wanaotamani kuiona Zanzibar inarudi huko, katika viongozi hao wanaoomba urais ni Maalim Seif peke yake ambaye ameonyesha kwa vitendo kwamba yeye ni Mzanzibari asiyeyumba na yuko tayari kufanya kazi na Mzanzibari yoyote yule, vyovyote alivyo na popote anapotoka. Kwa hiyo hatuna chaguo jingine kama Wazanzibari ni kumchagua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa rais wa visiwa hivi ili aendeleze kazi aliyokushaianza. Sawa? Harakati za kampeni zinazidi kuendelea kisiwani Zanzibar, huku wananchi wakiendelea kushuhudia amani, utulivu na kampeni za ustaarabu zikiendelea, ambapo CUF baada ya mkutano huu wa Mkokotoni inaelekea nguvu zake hivi sasa Muyuni, mkoa wa Kusini Unguja. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeahidi kuwa endapo kitapata ridhaa ya kuongoza nchi kitahakikisha kinaibua na kuendeleza vipaji vya watu ambao wana uwezo wa kutengeneza vifaa vya kisayansi kienyeji. Kutoka Tunduma mkoani Mbeya, Ufosaro anaripoti. Mgombea urais kupitia tiketi ya chama hicho Dr. Wilibod Slaa ambaye amepokelewa na umati mkubwa wa wananchi wa Tunduma mkoani Mbeya na manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ambapo amesema baadhi ya watu wameonyesha kuwa na utaalamu wa kutengeneza silaha za moto kienyeji pamoja na kurusha matangazo kienyeji, lakini wanakamatwa na polisi badala ya kuendelezwa. Ametengeneza gobore. Afande wangu yuko tayari kuondoa askari. Waache kupambana na wahalifu na majambazi. Wamsake mtengeneza gobore. Wamsake mtengeneza gobore. Wakisha mkamata mtengeneza gobore, alipata gerezani. Nchi za wenzetu, nchi zilizoendelea ambao mnawaona wanakwenda na ndege angani, Tanzania kazi yetu ni kuhesabu moshi uko juu na kusema ile ni ya kwangu ile ndege. Watoto wetu wanasema hivyo. Mgombea huyo wa urais akiwa Ilani Mbozi mkoani Mbeya aliweza kuhutubia mikutano kadhaa na kunadi wagombea ubunge wake pamoja na madiwani wa majimbo ya Mbozi Magharibi na Mashariki. Sema tukiingia tarehe 31 baada ya bunge la kwanza tunatia moto, tunaweka mapya. Lakini jambo jingine katika swala la zahanati, naomba mnisikilize. Tumesema tutatumia vyanzo vya halmashauri. Tunduma yetu ni kama mgodi. Ni zaidi ya mgodi wa Bulyanhulu, ni zaidi ya mgodi wa Geita. Kuna pesa sana hapa. Tutatumia vile vyanzo, tutawachukua watoto wetu wa kike, tutawachukua wavulana wa kiume kwa wakike wote kwa ujumla. Tutawasomesha kwa mikataba ili waje kuhudumu katika zahanati zetu na mashule yetu hapa nyumbani. Ndicho kilicho. Nikiripoti kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, mimi ni Ufosaro wa ITV. Wakati mikutano ya kampeni ikipamba moto kisiwani Pemba, chama cha siasa cha TADEA kimeahidi kufanya mabadiliko makubwa ya maendeleo, huku kikiweka bayana vipaumbele iwapo kitapata baraka ya uongozi wa serikali ya Zanzibar. Hamad Maulid anaripoti zaidi. Ukiwacha vyama vya siasa vya CCM na CUF, chama cha TADEA kimekuwa kikivuta idadi kubwa ya wananchi kisiwani Pemba kila kinapofanya mikutano yake ya kampeni, hali ilionyesha kuwepo kwa mabadiliko makubwa ya kisiasa Zanzibar tofauti na ilivyokuwa siku za nyuma. Akihutubia mamia ya wafuasi wa chama hicho katika kijiji cha Mbuyuni, jimbo la Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Bwana Juma Ali Hatibu alisema ndani ya miezi 6 kisiwa cha Pemba kitabadilika kabisa kimaendeleo. Wananchi, nakwambiani kitu kimoja. Hichi chama cha TADEA, angalieni bendera yake, kuna nani pale katikati? Kuna mama na mtoto Mnajua maana yake?
ni kwa sababu tunajali akina mama na watoto. Ndio sera ya chama chetu. Kwa vile tunawajali akina mama na watoto, akina mama wanapata tabu wakati wa kujifungua. Kweli si kweli? Wanalazimika kutoa pesa nyingi sana kwa ajili ya vifaa vile vya uzazi. Kweli si kweli? Sisi katika chama chetu cha TADEA, sera yetu, kwa vile tunawajali akina mama, ndio maana tuweka pale na mtoto, tutajenga hospitali ya kisasa tutakayohakikisha kwamba vifaa vile vya matibabu vinapatikana na dawa zinapatikana na itakuwa ni bure. Mimi mkinichagua Juma Al-Khatibu kwa rais wa Zanzibar, mkamchagua Mafanya kwa mwakilishi, mkamchagua bwana Hatibu kwa mbunge, mkamchagua na bwana diwani, tunaahidi ndani ya kipindi cha miezi 6 tutaleta mabadiliko hapa Kiuyu. Mkutano huo uliodhihirisha kuwepo kwa mabadiliko ya kisiasa kisiwani Pemba ulishuhudiwa mgombea urais wa TADEA akikabidhi kadi 200 kwa wanachama wapya, na huku burudani mbalimbali zikitawala kutoka kwa wananchi wa jimbo la Micheweni. Kutoka kijiji cha Kiuyu Mbuyuni, jimbo la Micheweni, mkoa Kaskazini Pemba, Maulid Ahmad Maulid, ITV. Kampeni za mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia chama cha wananchi CUF Bwana Juma Duni Haji zimeendelea mikoa ya kusini, huku wakiwataka wananchi kuwa na imani na chama hicho kwa maendeleo yao. Akihutubia na kuwanadi wagombea urais, Profesa Ibrahim Lipumba wa bunge na madiwani kupitia chama hicho amesema chama chake kimedhamiria kuleta mabadiliko ya kweli kwa Watanzania walioishi katika umasikini kwa kipindi chote tangu nchi ipate uhuru, huku rasilimali zake zikiporwa na baadhi ya wajanja wachache. Tunasema mumruhusu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mchumi wa kimataifa anayejua dawa ya njaa na dawa ya umasikini na dawa ya ujinga. Mpeni nafasi awe rais, mimi msaidizi wake, tulete mabadiliko ya msingi ya maisha ya Watandahimba na Watanzania. Tumeendelea kuambia huko tulikotoka kwamba kama mtatuchagua tutahakikisha kina mama wanapata matibabu ya msingi pamoja na watoto wao bure bila malipo. Mtaishi kwa salama, mtazaa kwa salama, na watoto watapata lishe na kina mama mtapata lishe, kwa sababu ni haki yenu. Mkituchagua, watoto wa maskini watasoma bila malipo kuanzia darasa la kwanza mpaka mtoto ashindwe mwenyewe. Wakati kampeni za uchaguzi zinaendelea, mbunge alipita bila kupingwa Christopher Ole Sendeka amesema vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi visibezwe kutokana na maandalizi yanayofanywa kuelekea uchaguzi mkuu ili kuhakikisha uchaguzi huo unamalizika kwa amani na utulivu bila umwagikaji wa damu. Mwandishi wetu James Paul anaripoti. Hiyo mtaala mgombea ubunge wa jimbo la Simanjiro Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka kufuatia hoja baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani kwamba ilikuwa sahihi kwa vyombo hivyo kutoa tahadhari kwa wananchi wajiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani na kutafsiri vibaya. Mheshimiwa Ole Sendeka ambaye alikuwa akiwanadi wagombea ubunge wa jimbo la Moshi mjini Bwana Justin Sarakana na udiwani wa kata ya Mji Mpya Bwana Sifuel Mtei amesema kazi ya vyombo hivyo pamoja kulinda maisha na mali ya wananchi si mipaka peke yake. Waliwahakikishia Watanzania juu ya uchaguzi utakaokuwa huru kwamba watafanya uchaguzi wao katika mazingira ya amani na mazingira ya usalama, na kwamba Watanzania wasihofu kuanzia siku ya upigaji kura, na baada ya matokeo wawe na uhakika kwamba nchi itakuwa shwari na salama.